Jina langu naitwa Anna Joel Nganda. Ninaishi katika kijiji cha Chitego. Nina watu ninaoishi nao nyumbani ni watano, mimi ni wa sita. Wazo hili la benki mazao lilianza mwaka 98-99 kwa kuangalia kwa mazingira tangu tumekuta upungufu wa chakula karibuni miaka yote wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo kati ya baadhi ya wanachama wakawa na wazo la kuanza tu tunalima tunahifadhi pamoja. Wale wanaopewa msaada ni wale wazee hawawezi kufanya kazi. Wengine inatokea hata kama ni mtu tu mwenye nguvu kama mimi, lakini pengine afya yake si nzuri. Kashindwa sasa, tukisikia mtu wa namna hiyo anakuja tunampa msaada. Kwa hiyo wao wanaendelea kupata msaada kwa wale ambao hawawezi, wazee na wale ambao afya zao sio nzuri. Na hata kama ikitokea tu hakuwa mgonjwa, pengine sasa tukakosa hana na hali imekuwa mbaya, kakosa chakula, basi mbaya sana. Kwa hiyo tunampa chakula ale apate nguvu afu akafanye kazi. Wale ambao wananufaika wenye nguvu au tunawakopesha, akienda anakula chakula, anaendelea kufanya kazi shamba. Ikifika wakati wa mavuno, anavuna, anarejesha na riba. Hiyo inaendelea. Wakati wa kuleta yameshaletwa, yanakatwaga gharama za kutunzia, lakini kiasi kila mwaka tunakata yale ya wale ambao wa msaada. Katika yale riba ikija, yanakatwa, yanawekwa kwa ajili ya hao wengine ambao hawawezi. Kwa hiyo yanaendeleza, yani mfuko unaendelea hivi. Wakati ambao ulikuwa ni shida ya chakula, lakini sasa shida haikuwepo tena mpaka sasa. Lakini kitu kingine, kutokana na benki mazao nimeweza kuweka akiba nyingine. Obra social La Caixa, i seguim posant l'ànima.